Hi guys, welcome and welcome back to my YouTube channel. So if you're new here, consider subscribing. So today niko na mgeni, hebu jintroduce. But I don't. Sama majina zako. Hey guys, my name is Miriam Kagenis. Kairetus. Kairetus friend. So guys, tuko Nyangwa boys. As you can see, hizo ni classes. Aki uku Nyangwa kumebeats. The mighty Nyangwa boys, wezi believe your eyes na kuambia. Guy, cheki venye kunaka. Mira, ebu wambia venye kunaka vibaya. Kumeja watu. Aki. Kunaka hivyo vibaya vibaya, tutawaonyesha school tour, easy house tour, school tour. So, guys, make sure me subscribe, alafu mcomment ni content gani mnataka leo. Nikiwa huku Nyangwa boys, bedhe huku ni home. Kama uko huku na ujanisalimia, Anyway, na wapenda sana, continue, ambieni marafiki zenu, muambie mama yenu, muambie budenu, muambie relatives wenu wa subscribe na wa comment. Now ring that notification bell to get notified when I upload another new video. So now I append a middle mwambie kitu. Goodbye, mkumbuke kusubscribe. Na mwambie marafiki zenu pia.